Nasema hivi, we don't rise by pulling others down. You cannot rise by pulling somebody else down. Unainuka wakati unapoinua wale wengine. Na unafaa kuangalia ni nani Mungu ameita, ni nani Mungu anainua, umuinue. That's how you can lead to your destiny. Wakati unapoona Mungu kuna watu wanainua, unawainua. Kuna secret sisi wa Kristo hatujaelewa. Kwa sababu adui huwa anatutumia sisi wenyewe kumaliza wale ambao ni wetu. Adui anatutumia sisi wenyewe kuagusha wale ambao wako na mamlaka juu yetu. Lazima tuelewe kuna watu ambao Bwana amepatia mamlaka ya juu, mamlaka ya kiroho, na ili watusaidie. Na even in the physical, mtu aliye juu anasaidia aliye chini. Haya, sasa wale wako chini wanakuwa na bitterness. Wanakuwa na uchungu wa wale wako juu. People are bitter. Watu wanakuwa na majeraha. Mtu aliye chini kwa sababu ya shida nyingi amezipitia anaweza kuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.